Sultana. Nakuomba unifikirie mchango kwa sababu kwa kweli kama unavyosema kwamba moyo wako umeumia na ninavyoona kwamba wewe ni mwanasheria ambaye unafahamu sheria sana na upelelezi kwa umakini. Na imani kupeleleza vizuri sana tena moyo wangu jinsi ulivyoathirika. Ni crazy kweli. Niko jikaza hivyo hivyo maana wewe ndio unakuwa umezaliwa wa kwanza huko mkubwa kwangu. Kila kitu kwa yeye. Kila kitu kwako. Sababu wewe hauwezi kutumia wa kwangu. Lakini mbona kuna vya kunenea? Lakini si. Wewe si sijui si wana dia. Wewe ni mkubwa bwana. Tumeshapita mengi ya manguo, ya naume ya kugombana, ya mamdogo, ya shari, ya mirathi, ya baba. So many things has happened. Lakini amgile tuko hapa leo. Alafu vile vile ngoja kwanza nijipange na nini? Kuna nini? Si umeshashiba? Eh? Umeshiba? Tumeshiba sote. Shiba nimeshiba lakini sasa sielewi na matatizo gani. Vitu vingi vimetokea. As you know mimi na Anas ndio hivyo. Ah, yale yamepita. Yamepita lakini sasa kuna huyo ni miongoni mwa wale wale waliotoka kabla sasa kuna jipya. Lakini I don't know, sitaki kulifikiria sana ni focus nayo sana sababu I don't know, yani sina uhakika nacho lakini niko like dalil na shiba amefanya nini anaona kama vile tena usipige kelele nini sasa wewe mbona wewe ndio kuna nipasha huko kutaka kujua anaona kama vile yani na start ku develop feelings za kumpenda za kumlike za kumjali things like that. Kwa hiyo sasa ndio nataka kufikiria na nini kila kitu. Lakini sasa inanichanga because yani mnaje siamini mtu I don't trust nobody yani kuna wanafiki ambao nilifikiria si kumbe ndiye like mfano mdogo Anas yani nasikia kama sasa nikaamini mtu sawa ya Dalila anaonekana mtu mzuri things like that yuko there for me lakini kwa uzito wa makosa Anas alifanya na alikuwa ni mtu wa karibu ni doctor who's to say Dalila is so different una anaweza kwa amelipo kwa driver wangu akaja kaniua hapana kwa kweli ayo kweli yanaeleweka kwa sababu wewe ushapitia mengi ili kuamini mwenye kukusaliti nini sote tulipitia kwenye mambo kama hayo lakini sasa kama kisa unavyosema yani hivi ushaanza kumfikiria sio jisemeshe hautaki kumfikiria wala nini ni kidogo tu kumfikiria na ushampenda nampenda kidogo nasikia Badra wewe kweli ni mkubwa wangu lakini naweza pia nikakushauri japokuwa unanizidi miaka miwili unasikia ndio maana nikasema kuambia yani hapa umefika role yangu basi nishauri nisikie hapana sio hivyo yes unajua Badra
kweli umepitia kwenye mambo kama hayo, umesalitiwa na nini, lakini sio uweke dalili umweke miongoni mwa hao waliokusaliti. Unasikia? Kwa sababu dalili kwanza tunapaswa kujua tulishi na miaka mingi dalili. Alikuwa miaka mingi alikuja dalili yuko nani hii alikuwa na miaka kama ngapi 19. Angali kijana tu iko na nguvu zake, kijana mdogo afa alikuwa anatutumikia, alimtumikia tangu mzee tunamuona, tunaishi naye, anakuja kumchukua mzee, anazungumza na mzee vizuri. Hivi kwa unaweza kumfikiria dalili kwa anataka kusaliti? Yani alotokea, inaitwa expect the unexpected. Ambacho haufikiri kama kitatokea ndo ambavyo yako unatokea. Yeah, mimi mwenyewe nashangaa. Sasa mimi najiuliza aje tu dalili. Sijui, lakini usiakuzi, I was just nilikuwa nakwambia usiakuzi ndio hiyo. Kama ulifikia kuniambia mimi, bi maana ulikuwa ushafikiria, ushafikiria sana. Kwenye maongezi tu ya kawaida, niko najifikiria polepole. Na yashawela kutamkina au vipi? Kunywa soda. Kunywa soda kwanza. Nipe habari. Unielezee maswali. Sasa ushanifikishia habari kama sasa. Malisa niongezea nini nisikulize. Na mimi nakunywa kwanza. Haya nakunywa. Ndio hivyo, lakini I'm tired. Mazoezi ya leo yanachokesha kweli. I wanna change. Naona nasikia nachoka. Tuende nyumbani kwa mama. Mamdoti kwa mama. Tusubiri maana nasikia leo tunajua kama umetuandalia makubwa. Mama. Mama, Sultana, kimza ngute none nimeze gute hari ewe ni kwicunga ne tukaba neza yuko ngai bari karatumva ibana byakumiye byakumiye rero ukuvuga imipango yabaye imipango. Nina kuambia hapa Eva na kichwa zao zimepanika juu mpaka kwa juu wafanye masambi. Hapa nilikuwa tu nakuja kukuambia. Kinza ana. Kinza. Nani vini mete gute nundi? Eh? Ngali hata kama hawajanifuata maana naona kama wale watu. Sema mbio tu tu kwa hapa. Kwa hapa tiwa kufa mno. Ni hatari sasa. Chaini kwa nakuja kukuambia. Na kugiru gamba kwa shushi. Wari mpango. Imipango ine nibi je navuze ati reka nze ndakubwire iki ndavuga ati ibintu sino vyigumiza muri kanda kubwire sivyo no kuvuga ari umuntu vyo gupanga vya masumu ibiki bashaka impumba z'umuntu bagomba kugira ne bashaka kwica ariko numvije bari kwapanga ibintu vya masumu ndakugo yani sasa ni kwangalia vizuri banapanga bitu ya mahuaji bini kola wasikia bya sana kabisa yani sasa hapo ni kuchunga vizuri ni kuchunga vizuri. Jenga hanu mvijije kuvyigumiza muntu bikundo kandi wazikari wa muntu wanje namambira mabanga yakiniriza misi juni kushukuru vipi si atari watumwe ndakubwiye rero cyo una ucunge neza urengene kungene iki kibazo ugikemura kandi saidi asana n'ukora neza kungene ugikemura ibisigaye byose ndabikuhaye nakubwiye mipango yari kari numvije bari kwapanga ibintu vya masomo kintu niko naomba wewe siko nyona kuna sikia kani siku fulani ndo nanipigia simu unaoje kuna kusahau unaoje kana hivi na ficha kila sasa wanajua kama mimi najua masiri zao na kwagawa ananichunga sana I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Siku ndapata gesa kutoa pale na ndo siku ambayo utaenda kufanya maisha yako. Sasa hii sheki nitaiweka maana nikizitira watani. Usiziletire sasa hivi utaletire wakati tutatoka.
Weka, weka, weka kabisa. Fichika uoga. Usisikie uoga. Sema tusisikie. Sasa nitaificha wapi wakikuta ndani sheki watasema nini? Fichika usi mwanamke. Hayo ni maisha nakupa. Kwa sababu ni unanifanyia watoto wangu kama hivyo washaondoka duniani washakufa. Lakini ndio hivyo nishakwambia aunti. Ujivaze kabisa uchunge yani. Maana bosi wangu ni kisebe. Nyambuzi kisebe. Ujichunge vizuri kabisa. Ningeko amasa. Genda, genda, genda. Sasa naenda kupika wasikutane sijamaliza kupika. Mbiga. Maika. Sultana. Ninyi watu wa Ulaya mnapenda sana kutoka beach. Mimi nazama toka siku zote nilipofika. Yaani kila siku yani baada ya wiki mbili ni beach beach beach. Inatoa stress. Inaonekana kwamba kule Ulaya beach zipo sehemu zote. Kama kawaida. Nina imani ya kwamba ninyi watu wa Ulaya kule siku zote mnakuwa ni siku za starehe, kufurahi. Hapo kuna mtu mwingine ambaye mnachukua tu kwa kazini mnafikiri. No, lakini today nimependa kwa hiyo. Ya leo. Eh, ni simu kwa kwangu. Ya kuna tatu nimetaka kuambia talk about lakini I was thinking gani nitakwambia wapi. I think it's the right time now. Mbona kama unanitisha? Mbona it is a kisito. Like in a bit to pop here. Mbona I how do I say this? Acha tu nisikie mbona nikiki kanayo. Okay. Ndani wenyewe tu unavyojaribu kuvifasiri tu hivyo nishasikia woga kitambo sana kwa kwamba hapa nisikianga matatizo siku ya leo. Lakini please mimi najitahidi na imani kwamba kwenye mwanzo wangu wa kazi na uona kitu hivyo najitahidi kadri yote. Na imani kwenye familia unachukia na kujitahidi kunyenyekea kwa pole. Hayo si kazi na kazi hapana. Basi mimi na imani kwa sababu sio hivyo mimi naongezewa mshahara kwa siku ya leo. Hey, saidi ya mshahara. Na mshahara ni kama sasa hivi kama kinaambia ni zaidi ya mshahara, mimi nasikia kwamba ni shauku sasa ya kusikia maneno mengi. No, ni kwamba nimesikia sana nimesikia kwa life kama I'm a sala ya love sio one side. Then I'm so impanga English. I mean yani my soul is passionate. I'm also in love with you. Umeelewa bwana sugar? Ya, unajua kwamba hata mimi kingereza na kibanda tu sehemu bali bali maneno mawili matatu kama maneno love na nini nasikia. Lakini ndio unapozungumza hivyo, mimi nahisi kwamba ni nini ambalo limekuingereza kwa lugha ya Kiingereza. Ah, mimi sahihi basi niseme kwamba na mimi. Matra wala, yani wewe sikizi kukua mtani sana. I'm serious, hapa na let's. Yaani umekuwa mtani mpaka mwenyewe unashinda kukimbia yani kwamba. Wewe serious? No, hapana. Hivi kuja hema nyumba na zungumza huko serious nayo either tu unajaribu kuweka tu moyo wangu. Hapana, seriously. Ila ku joke around. I'm serious. Maana ndio kwa life kama wakati wa matatizo na situation zote zilizopita the only person ambaye kwa pale kwa ajili yangu, familia yangu kwa ni wewe. Ni kitu ambacho kinigusa sana moyo na realize kwamba hatuna mwanamume bora ambaye anaweza kunisupport, akanilinda, akanitake care. Niwe na wewe. Nilipa furaha sana, faraja na realize kama na kutrust such as my driver, lakini na kutrust as a friend, as a partner. Na sasa bora na rinu. Eh, don't blame me for that. Yeah. Kwenye kwa ndugu mba, manina mba wana kumulimiza na mkana dini shinda kama kumulia. Kwa kaya njisi buo katika mazini mba wana kumulia kusuka. Kwa kufanya njisi kama vile naishi kwenye ulimini kumulia kwa siku. Yani kama vile natumbua kitu kwa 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 kwa
mimi siamini kwamba atasikia leo mpaka faraja sita. Tena jamani siku ya leo hii hapa. Ningependa nisikie mbona kuzaliwa nisherehekee mara kwa mara. Maana kama vile nazaliwa katika ulimwengu mwingine. Padre, kumba. Haya maneno ambayo unaniambia siku ya leo. Nimefikiria muda mrefu sana kwa kuambia mimi kutoka moyoni kwamba nimeshakufa, nimeshamaliza, lakini na hofu sana kwa kufukuzwa kazi. Uweza mimi nikoba siku zote hizi nimekuwa nikitembea sana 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 na mtu yangu kwenye mfuko wangu, nikitaraji kwamba siku yoyote ile Mungu atanifanyia kitu. Jaribu kutendea haki sana moyo wako hiyo.